msisitizo wa Mungu juu ya kanisa lake katika nyakati hizi za mwisho ni kanisa lihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Mungu anataka kanisa lake lihubiriwe habari nini? Habari njema za ufalme wa Mungu. Nitakwambia kwa nini. Luka sura ya 4 mstari wa 43, Yesu akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Akiwa katika sinagogi anatoa sababu kwa nini Yesu Kristo, kwa nini Mungu aliuvaa mwili na kuja duniani. Amesema nalitumwa kuhubiri nini? Habari njema za ufalme wa Mungu. Ndiyo sababu Yesu Kristo kufa na kufufuka kwa ajili yetu. Luka sura ya 8 mstari wa 1 anasema, ikawa baada ya hayo Yesu alikuwa akizunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale tenashara walikuwa pamoja naye, na baadhi ya wanawake waliambatana pamoja na Yesu pia. Alikuwa akizunguka na hubiri habari za nini? Za ufalme wa Mungu. Usitoke hapo. Luka sura ya 9 mstari wa 2, Yesu akawatuma wale tenashara wale 70 wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Inamaanisha ufalme wa Mungu unapohubiriwa, au habari za ufalme wa Mungu unapohubiriwa, lazima kuna uambatanisho au kuambatana au manifestation ya udhirisho wa nguvu za Mungu. Kokote unapoona uponyaji unatembea, uzima, ukombozi, miujiza na ishara, ujue kinachohubiriwa, kinachotanguliwa ni habari za ufalme wa Mungu, ndio zinazotangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 12, anasema, lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Ikimaanisha kinachowavuta watu kwa Yesu Kristo na kupata waongofu ni habari njema za ufalme wa Mungu, ndio zinazowavuta watu. Haleluya mtu mmoja. Haleluya mtu mmoja. Mtume Paulo anaandika kwenye kitabu cha Warumi 1:16, anasema injili ni uweza uletao nini? Uletao wokovu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unapokuwa unatangazwa, unafundishwa, unahubiriwa, wale wanaosikia, kuna nguvu ndani ya ile habari njema ufalme wa Mungu inaowavuta watu karibu na Mungu. Ikimaanisha kama leo kanisa tutakuwa tunaandaa events, matukio ya kula na kunywa, tunaandaa matukio ya kusherehesha, lengo letu tukitarajia kwamba tutawavuta na kuwapata watu, tunajidanganya. Habari njema za ufalme wa Mungu pekee ndio zinaweza kufanyaje? Kubadilisha mioyo ya watu. Ndio maana tukaandaa matukio mbalimbali yenye kufurahisha na kustarehesha, tukafanya arrangement mbalimbali na tukatumia gharama mbalimbali. Watu wakaja kushiriki hayo matukio, wakaja kula na kunywa, na mwisho wa siku wasiendelee kuabudu Mungu katika roho na kweli. Ni kwa nini? Watu hawavuti na matukio, hawavuti na kula na kunywa. Biblia inasema ufalme wa Mungu haupo katika kula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amezungumza Warumi 14 mstari 17, maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ufalme wa Mungu haujengwi na mambo ya nje. Lazima tutofautishe kati ya kusanyiko la watu wanaokusanyika kwa sababu ya miujiza au ishara. Hatupaswi wewe kuja kanisani kwa sababu ya ishara au miujiza au kutafuta kitu Mungu akutendee, bali unapaswa kuja kanisani kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Andika Mathayo 6:33. Amesema tutafute kwanza ufalme wa nini? Wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine yatafanyaje? Yatazidishwa. Kwa hiyo kuenda kwetu kanisani ni kwa sababu tunataka Mungu atuonekanie.
Yohana sura ya 6 mstari wa 26 anasema, mnanitafuta kwa sababu, Yesu aliwaambia lile kusanyiko waliomfuata, mnanitafuta kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Walipoona anafanya ishara ya mikate na samaki, watu walikuja wengi. Yesu akagundua mioyo wao kwamba wanakuja sio kwa sababu ya kusikiliza habari njema za ufalme wa Mungu, wanakuja kwa sababu walikula mikate juzi. Ndivyo ilivyo leo. Watu wengi wanakusanyika kwa sababu wanataka ishara, wanataka Mungu awafanyie kitu. Mengine yote yaliyozidi ndio wanataka wao. Hawataki ufalme wa Mungu uumbike ndani ya mioyo yao. Kuna mtu mmoja anaongea hapa, jamani wapendwa. Luka sura ya 4 mstari wa 42 hadi 44. Wako watu waliomfuata Yesu Kristo wakitaka kusikia habari njema za ufalme wa Mungu. Hawa walimfuata kwa sababu sio ya mikate. Walimfuata kwa sababu kuna kitu wanataka kusikia kutoka kwa Mungu. Kama kuna ufalme wa Mungu aliye hai, ufalme wa nuru, basi upo ufalme wa giza. Maandiko yanasema kwenye Mathayo sura ya 13 mstari wa 38, anatoa, hii ni parable, mfano wa shamba. Anasema shamba ni ulimwengu, mbegu njema ni wana wa ufalme wa Mungu, na magugu ni wana wa yule mwovu. Anasema kuna mbegu ilipandwa, alafu ipoota, adui akaja akapanda magugu. Kwa hiyo shamba ni moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ulimwengu shamba. Mbegu ni habari njema ya neno la Mungu inayopandwa ndani ya mioyo ya watu. Ni habari ya ufalme wa Mungu. Lakini magugu ni wale wana wa uovu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 anasema, ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wana wa usiku wala giza. Akitofautisha kwamba kuna falme mbili zinafanya kazi hapa chini ya jua. Kuacha ufalme huu wa kibinadamu wa serikali na kijeshi na kisiasa, kuna falme mbili. Kuna ufalme wa nuru na kuna ufalme wa nini? Ufalme wa giza. Waefeso sura ya 5 mstari wa 8 anasema, kwa maana zamani mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru. Anazungumza na watu ambao wapo kanisani, wameshapokea neema ya wokovu tayari. Kwa maana mlikuwa zamani giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Nisikize vizuri. Yoyote ambaye hajapokea neema ya wokovu, automatic yupo chini ya makandamizo ya shetani ibilisi katika giza. Shetani hahangaiki naye, tayari yupo katika miliki yake, yuko possessed, anamilikiwa na shetani ibilisi. Nafsi yake bado ipo chini ya shetani ibilisi. Mtu anapookoka na kuamini habari njema za ufalme wa Mungu, anafanywa kuwa mwana wa Mungu. Biblia inasema Yesu Kristo, Mungu alitununua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo tunanunuliwa, tunatoka chini ya utumwa. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13 anasema Mungu alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Yoyote ambaye ameokoka hastahili kuishi katika mentality ya laana za babu yake wala shangazi yake. Hastahili kuishi katika hali ya hofu na uoga wa nguvu za kichawi na ulozi na uganga, katika asili ya mbegu iliyomzaa mara ya kwanza. Andika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 1 mstari wa 23. Anasema kuna mbegu iliyotuzaa mara ya pili. Hiyo ni mbegu ya neno la Mungu, mbegu isiyoharibika, ikimaanisha mbegu ya baba yetu na mbegu ya mama zetu ni mbegu inayoharibika. Ndio maana ina vimelea, ina vinasaba, ina DNA yenye tabia fulani na matendo fulani yenye uharibifu. Ndio maana zikawa kuna magonjwa ya familia, madhaifu na mapungufu katika familia fulani kulingana na vinasaba fulani. Hiyo ni mbegu iliyotuzaa mara ya ngapi? Mara ya kwanza. Ila kuna mbegu iliyotuzaa mara ya pili, ni mbegu ya Kristo Yesu ya neno la Mungu. Katika mbegu hii kuna ukamilifu wote. Yoyote anayeishi na aliyezaliwa katika hii mbegu, nguvu ya uharibifu, nguvu ya mauti
itakaa mbali na yeye. Kuna mtu mmoja anaongea hapa, jamani wapendwa. Ufalme wa Mungu ni Kristo Yesu, ni Roho wa Kristo anayetawala ndani ya nani? Ndani ya muamini. Kwa hiyo ili leo mtu mwenye Mungu aweze kutawala hapa, lazima aelewe kwamba ufalme wa Mungu uko wapi? Uko ndani yake. Ufalme wa Mungu sio kwamba utakuja akati Yesu anafundisha ile sala Baba yetu. Ufalme wa Mungu kwao bado hujaja ndani ya mioyo ya wanadamu. Alipokufa siku ya tatu akafufuka, akatuachia mamlaka kama kanisa. Maandiko yamesema kwenye Isaya sura ya 9 mstari wa 6, huyu Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, huyu Baba wa milele, huyu mfalme anayetawala usiokuwa na kikomo. Ufalme wake na serikali yake itakuwa kwenye mabega, itakuwa kwenye mabega yake. Yesu Kristo ni kichwa cha nini? Cha kanisa. Sisi ni mwili wa nini? Ni mwili wa Kristo. Mabega ya Kristo ni kanisa lake, ni sisi tunayemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo ametuachia mamlaka, tunatawala yeye akiwa ndani yetu. Nisikize vizuri, hatuwezi kutawala na kuwashinda ufalme wa giza, wachawi, walozi, washirikina, waganga, mawakala wa kuzimu, wakuu wa giza, roho chafu za kipepo, majini. Hatuwezi tukuzishinda kama hatutaelewa namna gani ufalme wa Mungu unavyo operate, unavyotawala ndani yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4 anasema, aliyoko ndani yenu ndani yetu ni mkubwa kuliko aliyoko wapi? Ulimwenguni. Mungu aliyoko ndani yetu sisi ni mkubwa kuliko shetani na mfumo wake uliko huko duniani. Andika Wakorintho wa pili sura ya 4, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na 4. Biblia inaandika shetani ni mungu wa nini? Ni mungu wa dunia hii, ni mungu wa small letter. Kwa hiyo mfumo huu wa dunia hii unaongozwa na nani? Na shetani ibilisi. Ndio maana shetani leo anaongoza michezo.